Mkurugenzi mtendaji halmashauri wilaya ya Bagamoyo anauza viwanja vilivyopo Kidomore na Makurunge, barabara ya Saldani, kuanzia ₦1.5 milioni. Watakaolipia pesa yote watapata punguzo la 45%. Pia wanaodaiwa pesa ya viwanja wanatakiwa kulipa haraka, vinginevyo viwanja husika vitatolewa kwa ombaji wengine bila taarifa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0717 020191.